vijana wapo wa madrasa mbalimbali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumepewa kazi nzito sana kuwasalimu. Hii ni shughuli nzito, shughuli ya dini, shughuli takatifu ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamtaja kwa wingi, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunamtaja kwa wingi. Naamini kabisa ni shughuli ya ibada. Tuko hapa, tunachokifanya ni kutekeleza yale tunayotakiwa kufanya, nayo ni kumpenda Bwana wetu mtukufu wa daraja, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu alaihi. Mimi sio Sheikh. Alafu ubaya zaidi, huku mbele huku kuna tisha. Nikikutana na mashehe wadogo wadogo wasa nyingine, na mimi natoa aya mbili tatu hivi kuonyesha kwamba na mimi nimo. Lakini hapa haiwezi kutoka hata moja. Lakini nafurahi tu kwamba kuniita, kwa maana ya kunipa taarifa uwepo wa shughuli kama hii, imenifanyia fadhila kubwa sana. Kunileta hapa ili na mimi niwe ni miongoni ambao namswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini namsalimu. Assalamu alayka ya Habibullah. Ni jambo kubwa sana. Nyinyi wengine mnaweza mkafikiri labda tuko katika jambo la kawaida, lakini wallahi nawaambieni hili jambo ni kubwa sana. Shekhe, naamini sikosei nikisema hivyo. Jingine, nimekutana na ndugu zangu wengi sana hapa. Nitajia Madrasatul Rashad, najua almarhum Muhammad bin Sulaiman, babake alikuwa na shekhe mmoja akiitwa Mwalimu Faki, barabara ya 19. Sisi tukiwa wadogo kabisa tumesoma kwa mwalimu, kwa shekhe Suleiman. Tulikuwa na kina Muhammad vile vile, ingawa alikuwa mkubwa kidogo, lakini ndio alikuwa grupu yetu. Tukienda maulidini, kuna saa nyingine tunatembea kwa miguu kwenda mbali huko kwa miguu. Yote hii kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Nimeona nimefurahi sana, yani nawashukuru sana walionipa taarifa ya kuja hapa, kwa sababu tumekutana na ndugu zangu wa Kiislamu. Hakika hili jambo tuendelee kulidumisha. Na mimi kila ninapopata taarifa kwamba kuna maulidi huwa nakwenda. Hasa na Huseni, hawa nakumbana nao sana, lakini leo wamenichomekea kulikweli. Yaani maneno mawili kachomeka. Nataka niwaambie madrasa mliokuja hapa, madrasa ziko 12. Nimeomba namba zenu za simu. Kuna kitu fulani nataka nifanye insha Allah kesho, Mwenyezi Mungu akijalia niwafanyie. Itakuwa ni siri yenu, hatutangazi katika maeneo kama haya, lakini nitafanya kitu. Maneno ya ndugu yangu hapa MC yasiende bure. Lakini naomba nimalizie kwamba sote tuiombee nchi yetu Tanzania, inakwenda vizuri. Tumwombee rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa hifadha zaidi, aendelee kutuhangaikia ndani ya mwaka mmoja. Wala hatusemi kama ni sifa, lakini Mwenyezi Mungu ni shahidi kwamba mama huyu ametuhangaikia sana. Sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia, ametuchagua tuingie kule, tunaona mengi anayofanya ni makubwa sana. Alafu ni msikivu kweli kweli, yaani anawasikiliza mashehe wetu na anawasikiliza wananchi wanataka nini, na hii ni dalili moja kubwa kwamba Tanzania inakwenda vizuri. Lakini pia naomba tumswalie na kumwombea shekhe wetu ambaye ni mufti wa Tanzania, Mwenyezi Mungu aendelee naye kumpa hifadha ya hifadhi katika afya yake, aendelee kutufanyia mambo mazito kwa umoja wa Uislamu. Sie ametuweka pamoja sana na amejishusha, alhamdulillah. Shekhe mkuu mufti, ukaa naye hapa
karibu kiasi hiki, kwenye nchi nyingine ni mashauri. Lakini mufti wetu, alhamdulillah, umejishusha, mashekhe wako nao vile vile umejishusha. Yani tunasikia raha sana, mimi nasikia raha sana. Nasikia raha kiasi kwamba katika maeneo ambayo nakaa, eneo nikilifika, wakiwa na viongozi kama hivi na Muhammad anatajwa sana, nafsi yangu inaburudika sana. Sijui wenzangu, lakini mimi mzenu hata kama nina stress huko, na yaacha huko huko, hapa mimi kwangu ni furaha. Nafurahikia mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mwenyezi Mungu nasie atupe jaza, atumipe kwa hili ambalo tumelifanya. Wabillahi tawfik, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asante. Shukran mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni kwa salamu nzuri ambazo zimeshiba kila namna unavyokwenda, kwa sababu kama hiyo ushatoa siri yako umepita kwa wanaozuoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akubariki na kujalie kila la kheri. Kwa yote mazuri ambayo unayofanya, basi na Mwenyezi Mungu atakutengenezea mambo yako. Na tukiwa tunaendelea, pia amekuja diwani mwenyekiti wa maendeleo ya kata hii, mheshimiwa nani ustadhi, anaitwa Wilfred Nyamuga, lakini amepiga mavazi hayo, utaogopa. Unaweza ukaona na yeye anataka labda kupeleka barua yake kwa mufti hapo hapo ushehe wa kata, kwa mshehe wa diwani kaa huko huko kwenye udiwani huko, mashehe washajaa, na ukiwasogelea unajua mashehe hali zao. Mashallah, mambo mazuri mabwana. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa sasa hivi naweza kuwa vivyo Kiislamu sana hakika.